Habari za jioni. Minakaribisha tena mara nyingine kwa muda huyu mwenyewe wa utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa pamoja na television BBC, na mimi Makumbi Obadi kuendelea kuwa mtangazaji wako wa hali ya hewa la leo. Hali ya masimu za kwenye nchi yetu ndio kuonekana kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu masimu nyingi za kwenye nchi yetu. Lakini sehemu nyingine kama kaskazini pamoja na sehemu za kwenye magharibi tunda kupata ripota kuwa la mvua la shasha kuonekana kunyesha masimu hizo. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zilipigwa mabara Afrika zinaendelea kutuonesha kama mkanda wa mvua umesogea sana kaskazini mwa nchi yetu pamoja na sehemu za kwenye magharibi mwa nchi yetu, kwa sababu la sinikizo la juu kutoka mwa sehemu za kwenye kusini na mashariki la bara Afrika kusukuma upepo kweyu kuja kufika mwa sehemu za kwenye nchi yetu, na mingu kupungizikana sana mauli wa nchi yetu na jua na kuendelea kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu. Kesho asubuhi tunajia kuwa na mvua kuonekana kunyesha mwasemu za kwenye katikati mwa nchi yetu, ile kwenye mjini Kampala na sehemu za kuzunguka ile kama Mpiji pamoja na Wakiso, na kusogea kufika mwasemu za kwenye ile Masaka. Sehemu nyingine kama ile na Kasongola itakuwa la jua kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu. Kufika mwasemu za kwenye magharibi itakuwa la mvua la shasha kuonekana kunyesha mwasemu za kwenye Masindi pamoja na sehemu za kwenye ile utakuwa kuendelea kuwa na mvua kuonekana kunyesha, lakini kuteremuka kufika mwasemu za kwenye vizuwa vya Kabale itakuwa la jua kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu. Kufika mwasemu za kwenye mashariki itaonekana kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu mwasemu nyingi ile kama Soroti pamoja na sehemu za ile kwenye Kapchora, lakini kufika mwasemu za kwenye Tororo pamoja na Jinja itakuwa la mvua la shasha kuendelea kuonekana na kunyesha. Kaskazini itakuwaje? Itakuwa la jua kuonekana kuchomoza mwasemu nyingi za kwenye kaskazini. Lakini kufika mwasemu za kwenye apaki ile lila, itakuwa la mvua la shasha kuonekana na kunyesha. Muda wa alasiri, haelewa itakuwaje? Itakuwa la mvua kuonekana na kunyesha mwasemu nyingi za kwenye katikati mwa nchi yetu, na joto kuwa la 29 mwasemu za kwenye na Kasongola kuwa la 24 mwasemu za kwenye mjini Kampala na maeneo la kwenye kuzunguka ile pamoja na sehemu za kwenye Masaka joto kuwa la 26. Sehemu za kwenye magharibi muda wa alasiri itakuwa la mvua kuonekana kunyesha pamoja na radi mwasemu za kwenye Masindi, lakini kufika mwasemu nyingine itakuwa la mvua la shasha kuonekana kunyesha na jua kuchomoza pamoja na mayungu mwasemu za kwenye vizuo ya Kabale na sehemu nyingine kama ile Kasese. Lakini kufika mwasemu za kwenye mashariki muda wa alasiri itaonekana kuwa la mvua kunyesha pamoja na jua kuwa la machache na joto kwa 29 mwasemu za kwenye ile Katakwi kuendelea kusogea katikati mwasemu za kwenye mashariki itakuwa la 29 na kuwa 28 mwasemu za kwenye ile Jinja na 28 nyingine mwasemu za kwenye Toro. Kufika mwasemu za kwenye kaskazini muda wa alasiri hali ya hewa itatarajiwa kuwa ya mvua kuonekana na kunyesha mwasemu nyingi na joto kwa 28 mwasemu hizo pamoja na kwa 27 mwasemu za ile kwenye Karamoja Kotido na kuwa la 27 nyingine mwasemu za kwenye Lira. Kuangalia miji kadhaa duniani itakuwa la jua kuwa kali sana kwenye mjini London na joto kuwa la 21. Kufika mwasemu za kwenye mjini Cairo hali leo itakuwa la mawingu kuwa mengi sana mauli wa sehemu hizo na joto kuwa la 37. Kuendelea kufika mwasemu za kwenye Dubai itakuwa la jua kali sana na joto kupanda juu sana kufika la 42 na kuwa na jua kuchomoza pamoja na mawingu mwasemu za kwenye mjini Nairobi ile Kenya na joto kuwa la 26. Asante sana, tuonane kesho muda huyu mwenyewe hapa kwenye television BBC, na mimi Makumba dikuwa na hali ya hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa. Salamu njema.